Finish this or no Christmas for you. Hello? Yeah. Vurumisha mamili na Airtel. Unaweza shinda mamili, piki piki na chapa. Top up na scratch card ya kawaida, nunua tosha bundles au tumia Airtel money na utapata SMS na code. SMS hiyo code kwa 30888. Jaza zaidi uweze kushinda zaidi. Sheria na masharti kutumika. Boss, shika bonus ya Chrissy. Merry Christmas! Ho, ho, ho!